Katika historia ya muziki wa Kiafrika, kuna majina machache yanaweza kupewa heshima ya kuwa waanzilishi wa mitindo inayotamba hata leo. Joseph Atanase Kabasele Shimala, maarufu kama Grande Kale, ni jina linalovuma kama moja wa mashujaa wakubwa wa muziki wa rumba huko Kongo DRC. Kabasele alizaliwa tarehe 16 Disemba mwaka 1930 huko Matadi, Kongo DRC. Akiwa na kipaji kikubwa cha muziki, alihamia Kinshasa na kuanza safari yake kama mwimbaji na mtunzi wa nyimbo. Kipaji chake hakikuchukua muda mrefu kung'ara, na mnamo mwaka 1953 alianzisha bendi iliyokuja kuwa African Jazz, mojawapo ya bendi za kwanza za rumba barani Afrika. African Jazz ilikuwa tofauti na bendi zingine kwa sababu ilianzisha mtindo mpya wa rumba uliochanganya muziki wa asili ya Kiafrika na mitindo ya Kilatini kama vile Sonny Cubano. Nyimbo zake zilikuwa zinatisha sana. Mwaka 1959 alitoa wimbo uitwao Table Round. Wimbo huu uliwahimiza viongozi wa Kongo ambao walikuwa wanapigania uhuru wa taifa lao kusimama imara katika mazungumzo ya kudai uhuru kutoka kwa Wabelgiji. Kabasele aliuandika kama njia ya kuongeza ari kwa freedom fighters wa Kongo. Mnamo mwaka 1960, wakati Kongo ilipopata uhuru tu kutoka kwa Wabelgiji, Grande Kale alitunga na kuimba wimbo maarufu wa Independence Chacha, ambao uligeuka kuwa wimbo rasmi wa harakati za ukombozi barani Afrika. Wimbo huu ulizidi kupasua anga na kumfanya kuwa mmoja wa wasanii wenye ushawishi mkubwa si tu Kongo bali Afrika kwa ujumla. Kisha akaja kutuchapa na African Jazz Mokili Mobimba. Ni wimbo unaosifu maendeleo ya muziki wa Kongo na jinsi ulivyopendwa duniani kote. Kabasele alitaka kuonyesha fahari ya muziki wa Kongo na mchango wake kwa muziki wa dunia. Baila, wimbo huu ulitungwa ili kuwapatia watu burudani na kusahau matatizo ya kimaisha. Alivyoona watu wamepata burudani, akaja kuwachapa wanasiasa waongo na wanafiki na mokonzi ya mboga. Wimbo huu aliwakumbusha viongozi kuwa wawajibikaji, lakini pia alikuwa na ndoto ya kuiona Afrika inashikana na kuwa kitu kimoja. Akaja kutuchapa na African Bola Ngombi kutukumbusha kushirikiana ili kuleta maendeleo bara letu. Grande Kale alihamasisha na kukuza kizazi kipya cha wanamuziki wa rumba akiwemo Franco Luambo Makiadi. Oh Mario, Lukata mwasi yo moko bala. Mario mosalo be kolinga ba mama mobokoli. Basuka yote. Ah,
Lelo makambo lobi makambo na lembi lelo bitumba lobi kosona Tabu Ley. nazoki morangi na mwana mama na pesa ndoto nanga na Nzambe mosolo na kolia kase ya nzembo mopepenga na kopeba Na Dr. Nico Kasanda. Paquita, gracias, tu clava es mi Paquita, fidele yo, que volvas. Aliongoza bendi yake katika safari nyingi za kimataifa kuanzia Afrika hadi Ulaya na hata kuipa rumba hadhi yake kimataifa. Kabasele alikuwa mpatanishi mzuri, akishiriki katika mazungumzo ya kisiasa wakati wa mvutano wa kisiasa Kongo baada ya uhuru. Na baada ya miaka mingi ya mafanikio katika tasnia ya muziki Grand Kale, alifariki dunia tarehe 11 Februari mwaka 1983 akiwa Ufaransa. Ingawa hakuweza kushuhudia mabadiliko makubwa ya rumba hadi sukusi na ndombolo, mchango wake ulibaki kuwa wa kipekee zaidi.